Nilitokanga hapa kwa nyumba, nikaenda mpaka mahali alikuwa. Yaani lakini harakati yenye nilimpata, nilishangaa sana juu nilimpatanga kwa choo ndani na mwanamke wakifanya wakiwa uchi au nyama. Siku react chochote, nilimuuliza yani unaweza nifanyia hiyo kitendo na venye tumekaa na wewe hiyo miaka mingi. Alichukuanga hiyo sufuria akarusha, sikuanga ready. Nikainama nikangonga ukuta. Nikikaa nikastukia stove ndio hiyo amerusha, alinirushia stove, nikakinga na mkono juu ngenirukia kwa uso. Nikakinga na mkono. Sasa mafuta taa venye ilinimwangikia ikanichoma hii side. Yani kuteremka. Huwa sasa ndo nichomeke, ndo anirushie hiyo stove, ikatoka nje. Sasa hiyo nawaka hii side, nawaka side hii, na anaendelea kunichapa. Ndio aliningonganga mpaka meno ikapasuka, mpaka nikaimeza. It breaks our hearts to bring you such sad stories, but someone has to do it. Today we are in Zimmerman to bring you a story of a woman, a mother of 4 called Damaris, a mother who has been harmed by the very man supposed to protect and provide for her. Welcome to today's episode of Candid with Yvonne. My name is Yvonne Kawira, and this is Damaris' story. Majina naitwa Damaris Mwende, na nimetoka Matu. Okay. Na kule kwa village mlikuwa watoto wangapi? Mmezaliwa kwa situation inakaaje? Kwetu tumezaliwa tukiwa 3, wasichana 2 na kijana kamoja. Okay. Maisha imekuwaje pale kwa village? Kukua, kwenda shule, mambo kama hayo? Wakati maisha ilikuwa ngumu, ni wakati nilikuwa nalelewa na stepmother. Amenionyesha by mateso sana. Unaweza kumbuka some of the things zenye amekufanyia ambazo unaona zilikuwa hazifai kwa mtoto mdogo? Alikuwa ananichochea kwa babangu. Tunachapwa mpaka tunaenda kulala kwa mtaro. Nachukua blanketi tunaenda kulala kwa mtaro. Babangu anatufukuza, anasema hataki kutuona kwa hiyo nyumba. Imekuwa yani huo wakati maisha ilikuwa ni ngumu sana. Ndio babako apate stepmom, your real mother alikuwa, what happened? Mimi mamangu tangu nikuwa mkubwa sijawahi muona. So ulilelewa tu na stepmom? Nimelelewa na stepmother. Akakuja nikingrow nilikuwa mkubwa, nikakataa shule juu ya mateso yenye nilikuwa nateswa. Kakuja Nairobi, ndio tulikaa babangu akapasi. Alafu sasa ni wakati upi ulikutana na baba ya watoto wako? Tulikutana na yeye, nikazaa kijana huu wa kwanza, anaitwa Philip. Tukaendelea na maisha, tukingangana na maisha. Kakuja nikazaa Njoe, nikajifungua Njoe. Tukangangana na maisha, tunaendelea kungangana, nikakuja nikajifungua Kaesta. Ndo alianzanga kuchange, akaanza tabia mbaya, anaanza kumsikia na wanawake. Nikimuuliza ananiambia hawezi nifanyia kitu kama hiyo. Mimi namwambia chenye kinafanyangwa kwa giza kinakujanga kutokea kwa mwangaza. Hata ukinificha siku moja Mungu ataileta kwa mwangaza. Tukakaa tu tukisumbuana, nikapata ka Evelyn. Nilijifungua Evelyn, sasa ndo ilikuwa worse kabisa. Hakuwa mateso imekuwa mingi sana. Alikuwa akifanya vitu kama nini wakati hayuko? Alikuwa tu anaanya, aleti chakula kwa nyumba. Mimi ndio everything. Yaani mimi ndo napatia watoto chakula. Yeye aprovide chakula hata kidogo. Yeye kazi yake ni kukunywa pombe na kwenda kwa starehe zake. Mimi nilikuwa nasikia story zake kutoka kitambo. Ati huyu mwanaume, nikiwa tu kwa nyumba naambiwa na wenzangu, mwanaume alikuwa na mwanamke fulani. Hivyo natusikia story. Naambia hapana, acheni kuniambia vitu kama hizo, mimi mwenyewe nitakuja kumpata. Ilikuwa ni siku moja jioni, juu mimi najua mbaya alikuwa anaenda kukunywa.
Wanga tu nimesimama hapo juu pale kwa balcony. Roho ikaniambia kabisa niende kwa hiyo club. Na ikaniinsist. Ilikuwanga ni kitu saa 4 ya usiku. Ikaniinsist kabisa niende. Nilitokanga hapa kwa nyumba, nikaenda mpaka mahali alikuwa. Yaani lakini harakati yenye nilimpata, nilishangaa sana juu nilimpatanga kwa choo ndani na mwanamke wakiwa uchi au nyama. Siku react chochote, nilimuuliza yani unaweza nifanyia hiyo kitendo na venye tumekaa na wewe hiyo miaka mingi. Hakuniambia chochote. Alianzanga kuniambia nimsamehe kitu kama hiyo hata hairudia tena. Namwambia nimekusikia kwa siku mingi unafanyanga hivi na hivi. Na sasa nimekupata tena live na niambia nikusamehe. Hata nitafikiria hiyo maneno. Nilikujanga kwa nyumba. Akakuja kwa nyumba akaendelea kuniomba msamaha. Nikamwambia mimi hiyo imeisha kwa akili yangu, tuendelee na maisha. Hiyo wiki tukakaa wiki tukiwa tuongeleshani kwa nyumba. Ilikuwanga ni Sunday. Akakuja asubuhi akiwa mlevi. Alipatanga nikijitayarisha niende kazini. Akaniuliza hiyo swali tena, nimekuomba msamaha mara ngapi na hutaki kunisamehe? Nikamwambia imagine baba watoto, mimi hizo vitu nilitwanga kwa akili yangu. Hata sifikiriangi hizo vitu. Kaniambia hapana, nakujua vizuri sana. Ungekuwa umenisamea na kujua yani reaction zako. Nilikuwa nimeambia kijanangu anichemshie chakula kitoweo. Nilikuwa nakula kiporo ndo niende kazi. Alichukuanga hiyo sufuria akarusha. Sikuanga ready. Nikainama ikangonga ukuta. Nikikaa nikastukia stove ndio hiyo amerusha. Alinirushia stove nikakinga na mkono juu ngenirukia kwa uso. Nikakinga na mkono. Sasa mafuta taa venye ilinimwangikia ikanichoma hii side. Yani kuteremka. Huwa sasa ndo nichomeke ndo anirushie hiyo stove ikatoka nje. Sasa hiyo nawaka hii side, nawaka side hii na anaendelea kunichapa. Ndio aliningonganga mpaka imeno ikapasuka mpaka nikaimeza. Kwa wakati sasa hiyo mtoto huyu mdogo alikuanga kwa nyumba amekalia mattress mahali stove imeenda kuanguka. Mattress inawaka, mtoto wako ndani. Hao majirani walisikia hiyo story venye kunaendelea wakaamka haraka. Wakaingia ndani kwanza, nikawaambia hata msishughulike na mimi, afadhali aniue na mniokolee nini? Niokolee yako katoto kandogo. Waliingia wakachukua mtoto. Sasa wakichukua mtoto wakitoka ndo alimsukuma akamrusha, ndo nikapata chance ya kutoa zile nguo. Ndio kama angekuwa ananichapa, singekuwa nimeungua hivyo vyote. Ningekuwa nilinjiokoa. Venye alinichoma akakimbia, akanjificha. Ni watu hapa wakaanza kunisaidia venye nitafika hosi. Sisi tulikuwa tunafikiri ametoroka, kumbe amejificha pale nyuma. Msichana wake ndio ndo alikuanga tulistukianga akimfanyianga hivi. Sasa watu wakamuona, wakakimbia wakamchukua. Alikuwa anachapiwa pale na raia. Niliachanga akitandikwa. Mimi watoto wangu nikawaanga, wakachukuliwa na watu wa children's home. Mimi nikaenda hosi. Nilipelekangwa private kwanza, nikakataliwa. Wakaniambia hawezi nikumbali. Ikabidi nitumwe Kiambu hospital. Mimi hapo ndo nilitengana na watoto wangu. Nikaenda hospitali. Watoto wangu wakaenda children's home. Nikakaa wiki moja hospitali. Nikaona siko comfortable. Nikasema hata kama nimeumia, huyu mtoto wangu mdogo acha nimchukue. Huyo mtoto atapitia mateso mingi sana. Huyo mtoto nilimchukua hata mkono haikuwa imepona, ilikuwanga inamwanga damu. Ikabidi nimchukue ndio kuteseka. Nilikuwa naingiza huo mkono kwa maji na kufulia huyo mtoto nguo. Ikiwa tu na hiyo kindonda kwa mkono, imwanga damu. Hata huyu mtoto wangu ndo amefanya mkono wangu upone juu. Nilikuwa najipea nguvu. Nikasema Mungu kenye kimenifanyikia ilikuwa na sababu.
Nimekaa na huyo mtoto wangu osi miezi 2 mpaka nikalilisiwa. Na mkono ndo uliponanga wa kwanza na ndo ulikuanga umechomeka kabisa. Huku nyuma hata sikuwa naona kama nimechomeka. Lakini ndo kulikuwa kumechomeka zaidi. Nikakaa osi 2, nikakuja, nikakosa mtu wa kunilipia. Nikakaa hapo na mtoto wangu, hakuna mwenye ananitembelea, sina mtu wa kunitembelea hata kidogo. Nilifika wakati hawa watu wanasaidianga watu hospitali, hawa social work. Ndio walinilipia hiyo 2. Nilikuanga nimendaiwa 20,000. 21 and the 30,000. Mimi nilistukianga tu nikiambiwa Damaris, you are free, unaweza enda nyumbani. Wow. Nikaambia Mungu asante. Kitu ya kwanza ni kitu yenye nilitoka osi. Nilipitanga nikaenda ni kwanza nione tu watoto wangu. Niliendanga nikafika kwa gate ya children so. Roho ikaniambia nisiingie hapa, ndio watoto wataanza kulia na una mahali pa kukaa. Nikarudi tena. Nikaenda nikaongea na baba Mbrayo mwenye alikuwa amenipea nyumba. Ndio alikuwa ameambiwa nimetoka osi. Ati nikaenda na huo bwana. Akapeana nyumba yenye nilikuwa nakaa. Ikabidi anipatie ile nyumba, sasa unaona naishi pale. Nilikaa hapo, nikaona hapana. Afadhali nikule mchanga nikiwa na watoto wangu. Nitokanga hapa nikaenda mpaka huko children home. Naitwa Grito. Kachukua watoto wangu. By the way walifurahia sana. Wakaniambia mama, umefanya vizuri ukatukujia. Tulikuwa tumekumisi sana. Kawaambia hata mimi nilikuwa nimewamisi. Kakuja na watoto wangu hawakuwa na nguo. Sikupewa hata nguo huko children home. Walitoka tu na nguo yenye walikuwa wamevaa. Mimi sikunjali. Juu nijipea moyo. Wakati wenye nilichomekanga manguo zangu zote zilichomeka, hakuna kitu yenye niliokoa. Hata vitu zenye ziko kwa hiyo nyumba nimesaidiwa na jirani. Na watoto waache kufuta baridi kwa simiti. Nilikujenga na watoto wangu wakiwa na nguo, kila mtu nguo yenye iko kwa mwili. Nikasema kama watakaa uchi wacha wakae uchi. Lakini nilikuwa na watoto wangu. Ndio imenifikisha mpaka saa hii niko hapo. Okay. So wakati uko hapa na watoto unapata vipi chakula na watoto wanaenda shule kwa sasa? Watoto wangu ukiangalia leo, watoto wengine wako shule na watoto wangu wako kwa nyumba. Ile sina uwezo wa kuwapeleka shule. Sina uwezo wa kuwapea haki yao. Watoto wangu hawaendi shule, wako kwa nyumba. Chakula nisaidiwa tu na majirani. Mwenye ako nayo kidogo ananipatia. Wao watoto wakitoka children home walikuwa na infection. Ndio wote walianza kutoka vidonda kwa mdomo. Ndio hata huyu mdogo anaendelea na matibabu. Anaendelea kukunywa madawa zenye nilikuwa napewa chemist. Walinisaidia nikawapeleka hosi majirani tu. Yaani maisha yangu imekuwa mangumu sana. Wakati mume wako alichukuliwa na watu, unaweza tuelezea nini kilifanyika wakati? Aliokolewa na polisi. Alikuwa karibu kuuawa na raia. Alichukuliwa na polisi, akapelekwa ndani. Na mimi si unaona niko Kiambu, siwezi toka Kiambu niende police station nikaandikisha statement. Alikaanga huko wiki 2. Ikambidi aachiliwe. Wakasema eti mtu hawezi kaa police station for 24 hours. Na hapo si mahali pa kuadhibu mtu. Mtu akisomewa mashtaka yake. Akienda huko kamiti ndo huwa huko ndo huwa anaadhibiwa. Mimi nikasema ni sawa. Nikitoka Mungu atanisaidia. Kama ni kumpeleka ndani nitampeleka ndani. Amejaribu kutafuta wakati wote? Hajawahi.
Okay. Na wakati alikuwa anakurushia hizi vitu, unaweza sema alikuwa kitaka nini alikuwa anakuambia anataka? Kwa nini alikuwa anakufanyia haya mambo yote? Na watoto wako walikuwa wapi wakati huo? Watoto wangu nilikuwa nao kwa nyumba. Alikuwa anataka nilale na yeye ndo hakikishe nimemsamea. Yaani hiyo kitu aone nimeitoa kwa roho. Alikuwa anataka nilale na yeye by force. Nikamwambia mimi siwezi. Kwa vile nilikupata wapi ukifanya hizo tabia. Mpaka twende tukapimwa. Ndio mimi niko na mtoto mdogo namnyonyesha na sitaki mtoto akuje kunipea lawama nimemletea magonjwa. Hapo ndo alikasirikana ndo anirushie hiyo moto. Saizi unaweza sema unaweza taka usaidizi wa aina gani kutoka kwa Wakenya? Mimi chenye naweza omba kitu ya maana kabisa ni hao watoto wangu wapate masomo. Kitu ya pili ni mimi kwenda hospitali. Sasa hivi wenye unaniona nimesimama hapo, siwezi kaa chini. Mimi huwa nalala ama nazurura. Juu ile kukaa chini siwezi njoo huku nyuma. Na mwanga mpaka uzaa, siendangi dressing. Nilikuwa nimeandikiwa kwendanga kliniki, sijawahi pata pesa ya kurudi huko. Naomba tu mwenye ako na uwezo anisaidie tu niweze kupata matibabu na chakula. Chakula imekuwa kwanza ni changamoto sana. Juu kama si majirani, sijui by the way ningekuwa wapi. Unaona naye mtu atakupatia kila siku na ako na familia yake. Kwa mtu atakupatia siku 2, siku 3 aone amechoka. Lakini majirani wamenisaidia na chakula. Okay. Kitu kingine naweza omba Kenya wanisaidie ni maisha hapa naishi. Ukiangalia hata hiyo stairs ukipanda ni riski kwa watoto. Inatingika. Hapo ndani sina choo, watoto wanaenda kwa kasuku. Inakuja inamwangwa huku nje. Mimi ndo najitahidi naenda kwa majirani. Sio naweza omba watu mwenye ako na uwezo anisaidie nihame hapa. Ndio huo mwanaume nasikia aliachiliwa anaweza nipata hadi hapa na ni karibu na siku yenye ni karibu na mahali alinichomeanga. Kwa hivyo anaweza nitafuta na sijui atanifanyia nini baadaye. Hiyo ndo naomba tu watu wanisaidie. Kwa majina naitwa Beth Wajiro. Nimeokoka na mpenda Yesu. Mimi ya kwanza kusema niliona Damaris kenye kiliendelea. Nikaona alikuwa anawaka mpaka mgongo. Sasa bwanangu ndio niliita haraka, akakuja akaokoa mtoto juu alikuwa kwa nyumba. Angekufia huko juu alikuwa karibu kupumua hiyo kitu. Sasa nikamuita akakuja akamtoa, akateremsha huyu. Na kumteremsha bwanake bado alikuwa anaendelea kumchapa. Na hakuwa na hata kitu ndani yake. Hizi nguo za chini hakuwa na hata. Nikaonelea badala ya alale nje tukampea hii nyumba hata kaa haijamalizika. Na kwa chakula nyinyi mnashikananga vipi na majirani mnasaidia? Kwa chakula mimi natoanga mahali naweza. Juu niko na watoto siwezi saidia kwote. So unaona Wakenya wakiingilia kati wanaingilia kwa area gani sana ndio wanatusaidia nyumba, chakula, kitu wako. Mimi kitu naweza sema Wakenya wamsaidie hata kama ni kagas. Juu mafuta saa iko na bei sana. Hata anunue ya bao ama ya 30 ezi msaidie siku 2. Hiyo waingilie sana wambaie kagas. Na watoto kwa sasa wako na kama watoto saa hii hawako shule wamshughulikie hata hiyo sana. Waguzwe tu na uwepo wa Mungu tu amhurumie. Juu ni uchungu sana ukiona watoto wengine wako shule lakini wako wanasurura tu huko. Msaidie tu, msikwe na roho ya umungu ndani yenu. Msaidie tu kwa kupenda kwenu. Okay, mimi naitwa Nguge. Naishi hapa Zima. Damaris ni neighbor yangu. Nimemjua for like 1.5 years hivi. Sasa hiyo siku ilikuwa tu nimelala. And then all of a sudden asubuhi kitu 6:30 hapo. Jadi na mimi amka around 6:30 hapo. Ukaanza kusikia nduru ya watoi. Watoi ndio wanapiga nduru.
Watoi kupiga nduru. Okay, mimi nikadhani kwanza pengine ni kudiscipliniwa na discipliniwa. So mimi nikalenga. Nikaendelea kulala. Nikiwa na mama kwa keja ndiye akaniambia, "Hiyo nduru imezidi. Hebu toka ucheki nini." Hata nilitoka bila shati. Kutoka nje, kitu ya kwanza napatana na yeye ni sasa yeye mama nimtaka mama baba. Baba akishuka akiwa uchi. First things first, alikuwa uchi. Juko kwa kabla nielewe kini ilikuwa inaendelea, kumbe alikuwa amepigwa na hiyo stove, alikuwa anachomeka, sasa alikuwa ametoa nguo. Ndio sichomeka, aliteremka hizo stairs akiwa uchi. Sasa nimefungua mlango, kuniona aliinda ameingia kwangu. Na huyu jamaa na yeye jamaa amemfuata. Watu wanapiga nduru tu juu. Sasa mimi sikuwa na notice ni nini kunaendelea, hata sikuwa najua ati hadi kuna moto. Huyu jamaa anaitwa Brayo. Na ndiye alikuja akitoka na huku. Akuja akiniambia, unajua akitoka na huku anaona moto. Mimi nikiwa chini sioni juu vizuri. Yeye anakuja akiniambia kuna moto ndani. Sasa hata tukaanza tukaachana na wife. Tukaachana na wao. Kuna moto ndani. Kwenda juu, mtoi mmoja hapo ndani amezungukwa na moto kale kadogo. Chukua mtoi toka na yeye nje. Jamaa na yeye kumbe alitoka badala hata aone kumewaka moto washughulika watoi, anafuata wife kwangu, anataka kwenda kumpigia huko. Hiyo ni 6 asubuhi. Hata uja notice nini inaendelea vizuri, nini inaendelea vizuri. Jamaa wako kwa keja. Nikupigana sasa anapigana. Sasa hata nilisikia nduru ya mama. Nikashangaa sasa tena nini kunaendelea kwangu. Kushuka jamaa tena anapigana huko. Sina nikamtoa nje nikimpiga. Nikamtoa nje kwanza nikamfukuza. Sasa kwanza tuanze kupandisha maji. Kwanza tuzime moto. Mtoi at least ametoka. Kwanza tuzime moto. Kuzima moto naye uzuri naye kuna jamaa wa chief. Wako chief, askari wa chief. Alikuwa pale mbele. Alikuwa anaona vizuri hapa juu hadi aliona madam akitoka na nguo akiwa na moto akitoa nguo. So yeye alizunguka akakuja. Kufika anapata tu tumezima moto. Na yeye jamaa kumbe jamaa tu sijui ni wapi jamaa. Anaenda kujificha pale anatuchungulia. Sasa ndio tukamzunguka tukamshika akapelekwa mbele. Kumbe sasa kuangalia vizuri madam amechomeka mkono kutoka hapa. Unajua I think alipigwa na stove east side. Ndio alikuwa amechomeka hivi na mkono. Sasa manyama zilikuwa zimehang. Manyama tu zimehang. It was bad as in hata ungependa kuona hiyo kitu sini. Ungependa kuona. Ukiingia kwa nyumba imechomeka. Imechoma kila kitu. Jamaa sasa hiyo ni mlevi kama kitu kingine. Ni mlevi excess amelala akikunywa. Hata hajatema mamekoka. Amelala akikunywa. Kusikia story. Alikuwa amekuja usiku. Huyo mama wake alikuwa amefanya job. Alikuwa amefanya job ya mjengo sijui siku ngapi. Alikuwa amelipo 750 akakuja akawithdraw pesa yote. Ndio alilala akikunywa. Hiyo 750 ndio alilala akikunywa. Baada hata ashughulika watu watakunywa nini asubuhi. Watakula nini asubuhi. Alikuja akamchipa na stove imewaka moto. Huyu ni mnyama. Usimsewa kukaa huko. Sasa kushiko mimi sijui venye kuliendelea juu after wife tu akiwa hosi after like 2 weeks. Naona jamaa hapa asubuhi. Na tumeacha ako ndani. Na kwa vile huyu mama anaishi saizi kuna watoto wake. Unaona shida yake urgent ni gani saizi? Watu wasome. Watu wapate food. Watu wasome hata wachane. Kuna watoto na unaona venye watoto ni warembo. Venye watoto ni warembo. Watu wasome na watu wapate food. Shelter iko. Shelter tumehakikisha iko. Shelter iko. Watu wasome na wapate food. Sisi penye tuko hatuwezi hapo tutalemewa juu hata sisi tuko na wetu. Tunasaidia penye tutaweza. Kenya mtu anapata hata nikipata roba mimi nakuja nampe. Nikipata kitu hivyo. Kumsaidia tu penye tutaweza. Kwanza watu wapate food sahi, kwanza watu wasome na wapate food ni hivyo. Hizo zingine nguo tutatafuta. Hizo zingine tutatafuta. Watu wasome na wapate food. Especially food watu wana si rahisi na kwa peke yake sahi. Si rahisi. For kids si rahisi. Na ni watoto wadogo na hawajuagi ati hakuna ama kunayo.
Anajua yeye akisikia njaa nipe. Hata ukimwona sasa hivi venye kama slim, sipo hata kidogo. Kwa kuna Mkenya kule nje amekuwa akitazama hii show na angetaka kupata kwa simu, unaweza kupatiana namba yako ya simu, unajua utakupata. Namba yangu ni 0792 79 56 23. Na itapata mtu akipiga atakupata wewe. Atanipata mimi. Okay. 0792 79 56 23. Okay. Sawa. Tunashukuru sana kwa kushare hadithi yako na sisi, na tunaomba utapata usaidizi ili uweze kulea watoto wako vile inavyofaa. Nimeshukuru sana. Mtambarikiwa hata nyinyi. Okay. Well, there you have it. That has been the story of Damaris. Please, as you're watching this show, reach out to her through the numbers she's shared on the screen and help her raise her kids. They're not in school right now. Food is a challenge. Reach out to her and please support this family. This is a woman who has been working hard to provide for her children, and she cannot do that because she's currently ailing. Thank you so much for staying with us till the end of the show. My name is Yvonne Kawira, and until next time, keep it Tuko.